Zimekuja ahadithi nyingi katika vitabu vya sunna zinazoonyesha fadhila za ilmu, fadhila za mtu kuwa na elimu. Leo hii sitazitaja ahadithi hizo nyingi ambazo zimekuja katika jambo hili. Tukipata wasaa wa kufanya hivyo katika majlisi nyingine, insha Allah tutalifanya hilo. Lakini nataka kuwapa sura tu kwamba wanawake wa Kiislamu katika zama zilizotangulia, hasa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walilifahamu hili ya kwamba wao wana uwajibu wa kujifunza dini, wana ulazima na ufaradhi wa kujifunza dini yao na kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku moja wanawake walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi hii ameipokea Abu Salih Dhakwan akiwa anasimulia kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qalat an-nisa'u lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ghalabana 'alayka ar-rijal. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema walisema wanawake kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ghalabana 'alayka ar-rijal, wametushinda kwako wewe wanaume, wametuzidi muda mwingi, wanakuwa wanaume wako pamoja na wewe na kila wakati wamekuzingira wewe, sisi hatukupati. Umezingirwa na wanaume kila wakati wakija kwako kutafuta ilmu. Ghalabana 'alayka ar-rijal faj'al lana yawman min nafsik, basi tuwekee sisi siku moja kwa nafsi yako, jitengee siku moja wewe kwa ajili yetu sisi. Fawa'adahunna yawman laqiyahunna fi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akawawekea miadi kwa siku moja ambayo anakutana na wao katika siku hiyo. Kawaambia siku fulani mnakuja mje, itakuwa ni siku yenu, mimi nitakuwa nitawafundisha nyinyi, au nitasema nitatoa mafunzo kwa ajili yenu tu, njooni siku fulani. Wakakusanyika, fawaadhahunna wa amarahun, hadithi inasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akawapa mawaidha, akawapa maamrisho, akawaamrisha. Fakana mimma qala lahun, yakawa katika yale aliyosema kuwaambia wao wanawake, ma minkunna mraatun tuqaddimu thalathatan min waladiha illa kana laha hijaban min annar, hakuna miongoni mwenu nyinyi mwanamke yoyote atakayewatanguliza watoto wake watatu, yani akawa yeye yuko hai, watoto wake wametangulia kufa, watoto watatu amepewa na watoto wake watatu mfululizo katika maisha yake. Ma minkunna, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi mraatun, hakuna mwanamke yoyote miongoni mwenu nyinyi, tuqaddimu thalathatan min waladiha, atakayewatanguliza watatu katika watoto wake, illa kana laha hijaban min annar, isipokuwa litampatikania yeye pazia, sitara ya moto. Kwa hawa watoto ambao wamekufa na yeye akafanya subra katika ulimwengu, yani wametangulia watoto wake akiwa yeye yuko hai na akafanya subra, basi watoto hawa watakuwa ni kizuizi cha kumzuia yeye na moto. Faqalat imra'atun wa thnaini, akasema mwanamke mmoja, basi na wawili pia ya Rasulullah, iwe hata yule aliyefelewa na watoto wawili, wawe watoto hao wawili ni sitara ya kumzuia yeye na moto, ni kizuizi cha kumzuia yeye na moto. Faqala wa thnain, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wawili pia. Katika mambo ambayo aliyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake, moja ni hili, akawaambia hata watoto wawili pia, kwa yule atakayefiwa na watoto wake wawili akafanya subra na akataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi watoto hawa itakuwa ni sababu ya yeye kukingwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira. Alhadithu muttafaqun alayhi. Alhasil, mahali pa ushahidi, ashahid katika hadithi hii ni pale wanawake waliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama
غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك. فوعدهن يوما لقيهن فيه. Kwa hiyo wanawake walijua kwamba na wao wana uwajibu na ulazima wa kusoma. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote yuko na wanaume wamemzunguka wakitaka kujua katika mambo ya dini yao, kisha ndio wapelekee wake zao majumbani, basi waliomba na wao wapewe siku maalumu ambao watajifunza dini yao. Na kweli walijifunza dini. Walijifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatoka miongoni mwao na wavioni wakubwa wa Kiislamu katika wanawake au wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahabiyat. Akitajwa Aisha bintu Abi Bakr, Siddiqatu bintu Siddiq, al-mutahhara min fawqi sab'i samawat radiyallahu ta'ala anha, yani afqahu nisa'il alamin 'ala al-itlaq. Kitajwa Aisha radhiallahu anha ni mwana wachuoni kubwa katika wana wachuoni wa kilimwengu, ni mwana wachuoni kuliko wanawake wote. Amejifunza mambo mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hata vile vile Ummu Darda as-Sughra alikuwa ni katika wana wachuoni wakubwa miongoni mwa wanawavioni wa Kiislamu na wengineo wengi tu. Al-Imamu Saadi amewataja wanawake hao katika at-tabaqatu al-kubra, wanawake maulamaa wa kike katika huu Uislamu. Kwa hiyo wanawake wa waliotangulia huko nyuma walijua nafasi yao, kwamba wao wana uwajibu kulea familia zao na kuzifunza familia zao sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wakaona kwamba haona namna ya kuweza kulikamilisha hili ila wasome. Wakasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na wengine waliokuja baada yao wakasoma kwa masahaba, watu wakasomeshana ilmu, na wakina mama wakawa wanawasomesha watoto wao majumbani. Ikawa utaratibu katika Uislamu tangu hapo zamani, elimu za mwanzo kabisa kama vile kujifunza kuandika, kujifunza kusoma, watoto wa Kiislamu walikuwa wakijifunza kwa mama zao nyumbani kabla hawajakwenda madrasa. Watoto hufunzwa na wakiandikiwa katika mbao zao herufi, na wakiandikiwa baadhi ya ayati, wakisomeshwa suwar, wakisomeshwa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifundishwa kuandika, wakifundishwa kusoma na baba zao majumbani. Hali ilikuwa namna hiyo hapo zamani, mpaka watu walipopoteza, wakina mama wakalipuuza jambo la elimu, ikawa wao wenyewe ni wajinga, hawajui chochote. Mambo haya yakafa, yakawa hayapo tena katika safu za Waislamu. Ni jambo la aibu na ni jambo baya, alitakiwi liwepo. Na ili kupambana nalo, ni lazima wanawake waamue kwa maksudi kujifunza dini yao, pingine kwa vizazi vijavyo, hasa hao wanaoinukia sasa, wakaweza kulitimiza hili na wakayarudisha mambo katika njia zake na taratibu zake, na si hivi ilivyo leo. Ikawa mwanamke wa Kiislamu hajui chochote katika dini yake. Na leo ukitembea katika miji utakuta kwamba wanawake wengi, hata wale ambao wamepita katika madarisi wakasoma huko madrasa, wengi katika wao hawajui kusoma Qur'an. Wanawake wengi wanaongoza kutokujua kusoma Qur'an. Pengine walipita madarisi wakawa waimba tu huko, alafu hawakupatiliza tena jambo la dini, wakaona kwamba mambo haya ni mambo ya wanaume. Wanawake wengi kwa asilimia kubwa hawajui kusoma Qur'an. Sikwambii elimu nyinginezo ambazo ni haki yao na wao kuzijua, lakini utamwona mtu mungwana aheshimika, asikilizwa katika mujtama, ana kadha wa kadha katika mambo ya kilimwengu na watu wakamwonea wivu katika hilo, lakini ukimleta katika jambo la kusoma Qur'ani hakuna kitu. Nyumba zimejaa nyimbo tu, watu kuimba nyimbo zote za dunia, ukianza atamalizia yeye. Akisikia nyimbo hii basi pia aijua, hiyo nyingine aijua, lakini sio Qur'ani.
nyimbo zote kazimaliza azijua za miziki aina yote, lakini hajui kusoma Qur'an. Kwa nini jambo hili? Kwa sababu watu wamepuuza, hawakufunzwa tangu wakiwa wadogo, hawakulelewa juu ya suala la elimu. Sasa tujalie kwamba wazazi na jamaa waliotulea pengine na wao walilelewa hivyo, walikuta mambo yako namna hiyo, lakini wakajitahidi wakaupeleka madrasa. Madrasa umekwenda ukakuta kwamba mambo yenyewe pia ndio hivyo hivyo, watoto waimba tu huko madrasa, piga ngoma. Ukatoka hapo wewe huna hunani maskini. Sasa lakini pamoja na hayo yote yalikuwa hivyo, sasa ushajua na waambiwa kwamba wewe lazima kusoma, na wewe si bubu, wala wewe si kiziwi, wala wewe si kipofu. Allah tabaraka wa taala amekupa usikivu wasikia, amekupa uoni waona, waweza kusema wayasikia maneno. Na walillahi alhamdu, madarisi za kusoma na kuwasomesha wanawake ziko, si lazima ufunge safari utoke hapa uende huko mashariki ardhi au magharibi yako. Madrasa iko mbele yako, ni wewe kutoka tu nyumbani kwako na kwenda katika madrasa ya elimu kusoma. Ni kitu gani kinachokufanya usijue? Ni kitu gani kinachokufanya usijifunze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utajitia shughuli nyingi, shughuli nyingi, nina hili mimi, nina lile mimi, wajua mambo yako hivi, lakini kwenye maharusi wenda, kwenye misiba wenda, kwenye shughuli zako wazifanya. Jambo la dini tu ndio ambalo wewe huna nafasi nalo, unajihudhuru elfu kidogo. Haya ni mambo ambayo yamewatokea wanawake wengi katika kila mahali. Wanawake wanajitia juhudhuru sana, wanajitia juhudhuru nyingi kiasi ambacho hawapati fursa ya kusoma dini yao. Na wallahi watakwenda kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hadi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akataja wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa waladi. Nyote nyinyi, kila mmoja katika nyinyi ni msimamizi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusiana kule kusimamia kwake. Kila mwanamke au kila mwanamume na kila mwanamke atakwenda kuulizwa siku ya kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe uulize mathalan, haya kitu gani kimekufanya wewe usijue Qur'an? Mathalan uulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani kimekufanya usijue Qur'an? Je, hatukukupa macho ya kuona? Macho unayo. Je, hatukukupa masikio ya kusikia? Masikio unayo na masikia. Je, hatukukupa ulimi wa kutamka? Ulimi unao na watamka, wasema sana. Kitu gani kimekufanya wewe usijue Qur'an? Una udhuru wowote? Je, waalimu wa kusomesha dini hawakuwepo? Vyuo vya kusomesha dini havikuwepo? Kitu gani ulikosa wewe ili usisome kuijua Qur'an? Na tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na Qur'ani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ushtakia umma wake, ushtakia kwa Allah, anasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, na akasema, atasema Mtume wa Allah tabaraka wa ta'ala, ewe Allah, ewe Mola wangu, hakika hawa jamaa zangu wameifanya hii Qur'an yenye kuhama, wameihama Qur'an, kwa maana hawajui kuisoma Qur'an, au wajua lakini hawajui maana yake, au wanayajua, wanajua kusoma na wanajua maana, lakini hawaifanyii kazi, hawaitaki, hawaizingatii Qur'an. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ashtaki hivyo, akushtakia wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ikiwa mshtaki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mlalamikaji na hakimu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mtuhumiwa ni wewe,
utajibu nini hapa wewe? Hakuna cha kujibu zaidi ya maangamivu. Jibu unalo wewe sasa hivi hapa duniani, kufanya bidii katika kujifunza dini, kufanya bidii katika kuisoma Qur'an. Na kama una rafiki muovu au rafiki ambaye wewe wampenda lakini hataki wewe usome dini, hakuhimizi katika khairi, basi rafiki huyo utakiwa wewe uachane naye, kwa sababu utajidhulumu nafsi yako kwa mtu ambaye hata kusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya mbili kabla ya hii niliyosoma sasa hivi, aya mbili au tatu katika suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali ya marafiki namna watakavyokuwa siku ya kiyama. Anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Kisha ndio kaja aya hiyo, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Anasema Allah jalla wa ala wa yawma ya'addu adh-dhalim, na ikumbuke siku ambayo atauma atang'ata dhalim ala yadayhi, atang'ata mikono yake, atauma mkono dhalim. Yaqul, dhalim huyu atasema, mtu aliyedhulumu nafsi yake atasema, ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, natamani mimi, laiti mimi ningefanya pamoja na mtume njia ya kuokoka, ningeifuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ametuhimiza sisi tuifuate, natamani ingekuwa namna hiyo. Ya wailata, maangamivu ni yangu mimi. Ya wailata, maangamivu ni yangu mimi. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki, natamani nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki. Laqad adallani an adh-dhikr, amenipoteza mimi kuiacha Qur'an. Laqad adallani an adh-dhikr, amenipoteza mimi, amenidanganya akanipoteza nikaiacha Qur'an, nikaacha mau'idha. Baada idh ja'ani, baada ya kuwa imenijia mimi mau'idha, baada ya kuwa Qur'ani mimi imenifikia. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, na shaitani daima amekuwa kwa mwanadamu ni mwenye kumnyima nusra, daima iko hivyo. Waqala ar-rasul, na atasema mtume, ya rabbi, mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, hakika jamaa zangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu chenye kuhamwa, wameikimbia Qur'an, hawataki kuisoma Qur'an kwa sababu Qur'ani haina maslahi na wao. Wakisoma Qur'ani alafu watakula nini? Wakisoma Qur'ani alafu watavaa nini? Wakisoma Qur'ani alafu watakaa wapi? Wakisoma Qur'ani watapata nini katika hii dunia? Kwa hiyo wakihama Qur'ani kwa sababu haina maslahi nao, haina maslahi na wao Qur'ani. Kwa hiyo wakihama, wakaikimbia, wakakimbia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio maneno watu wengi, mtoto wangu atasoma madrasa alafu iweje? Akishasoma alafu watapata nini? Kwa hiyo kwa sababu hiyo kwamba hakuna anachokipata katika mambo ya kilimwengu ambayo wao wanayatarajia, basi hakuna umuhimu wowote kwa wao katika kuwasomesha watoto wao dini, kwa sababu hawapati maslahi ya kilimwengu. Watu wakifika kwenye hali hiyo, watakuwa wamefika katika hali mbaya sana. Hivyo basi ni wajibu juu yetu, maadamu tumeweka mahali na sehemu kama hizi kwa ajili ya kuwasomesha watu ya elimu, wanawake na wanaume, watoto na watu wazima, pia ni wajibu juu yetu baada ya kuandaa mazingira hayo kuwakumbusha haya, ili leo na kesho wasije wakatushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa walikuwa wajua lakini hawakutuambia. Twajivua kabisa hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe huu tunawafikishia kwamba ni wajibu juu ya Waislamu kujifunza dini,
awe mwanamme awe mwanamke. Na nafasi za kusoma ziko wazi kwa atakaye, maadamu wasomesheka, kwa maana kwamba wasikia ukiambiwa, waweza kutamka, waona, basi fursa ya kusoma unayo, na sisi tutakusomesha kwa kadiri ya uwezo tuliyalia Allah jalla waala. Ni wewe na nafsi yako sasa, wewe na shaitani wako, mlani shaitani wako, achana naye, nenda katika jambo la msingi la kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongeza na hili lilolitaja la watu kuihama Qur'ani na mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyoelezwa katika suratul Furqan aya 30. Pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi wameitaja al-Bukhari na Muslim katika kitabu al-ilm, babu fadli man alima wa allam, kadhalika ameitaja Imam Muslim katika kitabu al-Fadha'il, babu bayani mathali ma bu'itha bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-huda wal-ilm. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal-ilm kamathali al-ghayth al-kathir asaba arda. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii adhim anasema, mfano wa kile ambacho amenitumiliza nacho Allah tabaraka wa ta'ala, ambao ni huda, yani ilmu, yani manfa, alhuda wal ilmi, muongozo na elimu, kamathali ghayr alkathir, huu muongozo niliokuja nao ni kama mfano wa mvua nyingi, asaba arda, mvua ambayo imeipata ardhi, imenyesha katika ardhi, fakana minha naqiyatun qabilat alma, ikapatikana katika ardhi hiyo sehemu safi ambayo imekubali maji, faambatat alkalaa wal ushba alkathir, ikaotesha majani ya kula wanyama na nyasi nyingi, lakini wakanat minha ajadibu amsakat alma, ilipatikana katika hiyo ardhi sehemu kame, sehemu kavu ambayo imezuia maji, fanafa Allahu biha nnasa, akanufaisha Allah kwa ardhi hiyo watu, fasharibu, watu walikunywa, wasakau na wakanyosheleza, wazarau na wakalima, wa asabat minha taifatan ukhra, na mvua hiyo vile vile ikawa imepata katika sehemu nyingine, ardhi nyingine. Ardhi hiyo ni qi'an, ni changa foro, ardhi ambayo haishikamani, inapitisha maji, la tumsiku maa, haizuii maji, wala tumbitu kalaa, wala haioteshi majani ya kula wanyama, fadhalika mathalu man faqiha fi dini llahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, huwa ni mfano wa yule ambaye amefahamu katika dini ya Allah na akamnufaisha yeye, kikamnufaisha yeye kile ambacho Allah amenitumiliza nacho, fa'alima wa'allam, amejua na akafundisha, wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'sa, na mfano wa yule ambaye hakulipatiliza hilo, hakunyanyua kwenye hilo kichwa, yani hakupatiliza, wa lam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bihi, na wala hakukubali muongozo wa Allah ambao nimetumilizwa nao. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anaelezea, anapiga mfano kwamba mfano wa elimu aliyokuja nayo yeye Mtume sallallahu alayhi wa sallam na ujumbe aliyotumizwa nao, mfano wa ujumbe huu na elimu hii aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kama mfano wa mvua. Alafu nyoyo za watu ambao wameletewa huyu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nyoyo zao ni sawasawa na ardhi. Kuna ardhi ambazo zina rutba, ardhi hizi mvua iliponyesha ikaotesha mazao na pia ikazuia maji kwa ajili ya watu kunywa na kunyosheleza mazao yao na kunyosheleza wanyama wao. Mfano wa ardhi hii ni mfano wa nyoyo za watu waliokuwa na kheri, wamepokea elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahifadhi kwenye vifua vyao ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wameushughulikia, wakaupokea,
ukawanufaisha ujumbe huu wao wenyewe, kisha wakawa wanawanufaisha wenzao kwa ujumbe aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baadhi ya nyoyo za watu ziko hivyo. Kuna nyoyo nyingine ni kama ardhi ngumu, ardhi ngumu, isipokuwa katika uzuri ambao upo katika ardhi hiyo, ardhi hii haioteshi mimea, lakini imeweza kuzuia maji, maji yale yamewanufaisha wengine. Maji hayakuzama ardhini, mvua imenyesha, maji yametuama, watu wamekuja kuchota kwa ajili ya kunywa, kupikia, kunyesheleza mazao yao, kuwanywesha wanyama wao. Kwa hiyo watu wananufaika na maji yaliyozuiwa kwenye ardhi ile ngumu. Kuna nyoyo ziko hivyo, zimebeba elimu na wengine wananufaika, wanachota kwenye elimu hiyo. Hawa pia kidogo haijambo katika kheri. Lakini mfano mwingine ni mfano wa ardhi, ardhi bovu kabisa, ardhi ambayo maji hayatuami hapo, hayasimami. Mvua ikinyesha, baada ukinyesha usiku, asubuhi ikiamka, ardhi yote imekunywa maji, alafu haioteshi mmea. Utakuta kwenye ardhi kuna tope tu. Ikinyesha mvua leo, baada ya siku mbili maji yameshatoweka, hayapo, yamezama ardhini, yamebaki matope na wala hakuna mmea unaoota. Ardhi hizi mfano wake ni kama mfano wa nyoyo za baadhi ya watu. Risala na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umewafikia, lakini hawakunufaika na risala hiyo chochote. Hawakupokea risala ile kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe, wala kuwanufaisha watu wengine. Moyo wake ni mbovu, kama inavyosema katika hadithi ambayo la yasihu, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un kalbayti al-kharib, hakika yule ambaye hakuna katika moyo wake kitu chochote katika elimu ni sawa na jumba bovu. Kwa hiyo moyo wake hauna manufaa yoyote, umejaa mambo mengi ya uovu, chuki, hasad, dhulma na mingineyo katika mambo yasiyokuwa na maana, mambo maovu maovu. Lakini moyo haukuhifadhi Qur'ani wala haukuhifadhi hadithi, moyo umehifadhi nyimbo, mizmaru shaitani. Kuna watu wa namna hiyo, wameona, wanaona kwamba ni kipaji, wala kipaji cha aina hiyo, kipaji cha ovyo. Mtu amehifadhi nyimbo zote azijua, moyo wake hauna chochote katika Qur'ani, hauna chochote katika Qur'ani, hajahifadhi hata juzuu moja katika Qur'ani. Katika juzuu 30 yeye hana hata moja aliyohifadhi, moyo wake mweupe kabisa, hauna kitu. Bali tuseme moyo wake ni mweusi, mfunga giza, kwa sababu hamna katika moyo wake chochote katika Qur'an. Wal Qur'anu nur, na Qur'ani ni nuru, lakini yeye hana kitu katika nuru hii, hana chochote katika elimu, moyo wake umejaa mambo ya ovyo ovyo. Sasa usitarajie kwa mwanamke kama huyu au mtu kama huyu, akiwemo mwanamke, kwamba ataweza kunufaisha wale anaowalea, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kujilea. Na ndio maana utamwona mtu amekaa aliye mwanawe, anachokiweza kuimba tu, ataimbiwa mtoto hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, aimbiwa tu nyimbo, lakini hakuna adhkari atakazosomewa mtoto huyo, wala kufundishwa kwamba hizi ndio adhkari, hizi ndio nyiradi za kukinga wewe na mambo maovu, nyiradi hizi zitakufaa. Akafundishwa mtoto tangu akiwa mdogo namna ya kujikinga na shari ya mashayatini kwa kutumia adhkari na nyiradi mbalimbali, kwamba hizi ni nyiradi zitakusaidia, zitakukinga wewe na shari ya wachawi na sahara na mushaawadhini. Hakuna, kwa sababu mama mwenyewe hajui. Akipatwa na kitu atakimbia kwa wenye kuandika matalasimu, atakimbia kwa waganga wa kienyeji wamwandikie mahirizi, wamwandikie makombe, na hali ya kuwa Qur'ani iko mbele yake. Ilikuwa ni jambo dogo tu la kumfundisha mtoto wake na kumfanyia taawidhati mtoto wake, lakini hajui kitu, na hakuna sababu iliyompelekea asijue. Kwenda tutazungumza hili wa kutilia mkazo, kuonyesha kwamba wanawake wana nafasi na wana umuhimu wa wao kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
hasa kwa kuzingatia kwamba wakina mama wengi wamerudi nyuma katika jambo hili. Kwa hiyo tuitumie fursa ya kufunguliwa maahadi hii kujifunza dini, lakini tukifahamu kwamba jambo hili ni la ibada na ni ibada kubwa. Ilmu ni ibada kubwa, ibada ambayo ina thawabu nyingi, bali ni katika njia rahisi za kumpelekea mtu katika janna. Anayezungumza hayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hiyo ndiyo njia rahisi ya kumwingiza mtu peponi. Man salaka tariqan yaltabisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kuifuata njia akawa anataka katika njia hiyo ilmu, anatafuta kupitia njia hiyo elimu, atamsahilishia yeye Allah njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo kutafuta elimu ni moja katika sababu za kusahilishia wewe kuipata pepo iliyo na thamani. Kwa hiyo ni jambo la ibada, na kama ni jambo la ibada, watakiwa ulifanya jambo hili kwa ikhlas na kutarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa katika hilo. Na mingine insha Allah tutakuja kuyaeleza katika majlisi ya pili kwa ufupi vile vile, na tutatoa nafasi ya maswali, na tutakayoweza kuyajibu tutayajibu insha Allah. Hivyo basi, namalizia kwa kusema, nikirudi kuzungumzia maneno aliyotaja Hafidh Ibrahim, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni madrasa, madrasa ambayo ukiiandaa basi umeliandaa taifa lilo na mizizi mizuri, taifa zuri kabisa. Kwa hiyo mama atakiwa aandaliwe, na moja katika maandalizi yake ni kupewa elimu sahihi ya kujua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna sahiha za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na itikadi iliyo sahihi, akafunzwa tauhid, akafunzwa sunna, akawa na fiqhi katika dini, akawa na ufahamu na ilmu ya fiqhi katika dini, kuanzia milango ya tahara, as-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj, mambo ya nikah na ahkamu zake na tafasili zake na abwabu zake. Akasoma mwanamke masala ya buyur, masala ya biashara, na ahkamu zake na abwabu zake na anwai zake. Akasoma kadhalika masaili mbalimbali yanayofungamana na dini yake na muamala mbalimbali anaotaamali baina yake na waja wa Allah tabaraka wa taala. Mwanamke huyu akiandaliwa katika kuyafahamu haya na akayafahamu vema, na yeye akawa amechukua jukumu la kuwafikishia wenzake, tunatarajia kheri itapatikana katika mujitama na baraka itakuwa nyingi katika majumba, na watoto watakulia katika malezi yaliyo mema na maadili yaliyo mazuri, maadili yanayotakikana kwenye dini yetu ambayo yameimizwa kupitia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo nitaishia hapa, lakini nasaha hizi mwatakiwa mzifikishe kwa wengine, mwazindue ndugu zenu, marafiki zenu, masahiba zenu, wazindueni kwamba wana uwajibu wa wao kujifunza katika dini. Soma kwa ajili ya kuondosha ujinga kwenye nafsi yako, na kwa nia vile vile ya kuondoshea ujinga wengine, wakiwemo watoto wako na wale unaowalea. Wallahu ta'ala a'lam.